Hapa ndio Napuru Waterfall. Ni muda wa dakika 45 toka tulipoanza. Safari ya dakika 45 kwenda, safari ya dakika 45 kufika. Lakini wewe ulishawahi kufahamu kwamba kuna waterfall yenye mvuto kama huu na vile vile mazingira halisi ambayo yako hapa? Mimi nimeweza kuja huku nikiwa na timu nzima ya Azam TV. Na uzuri sasa, mmoja baada ya mwingine atafika ili tuweze kufahamu tunawezaje kufika Napuru Waterfall. Lakini kwanza nianze na Albert ambaye yeye ndio mwongozaji aliyetuongoza kuweza kufika huku. Albert, kwanza tunashukuru kwa kutufikisha huku, lakini unawaambia nini watu ambao wanataka kuja Arusha kuangalia vitasa ambavyo theme yake inahusiana na utalii, na hapa tuko katika jango, unaambia nini kufika hapa Napuru? Asante sana, niwakaribishe ninyi wote kama watu wa Tanzania. Niwakaribisha sana Arusha, lakini mtakapofika Arusha tu msisahau kuna sehemu inayoitwa Napuru Waterfall. Hakika ni sehemu pa kufurahia uumbaji wa Mwenyezi Mungu, mtaifurahia nature ilivyo, na big issue ni kubwa hapa. Kuna Napuru Waterfall ambayo ni moja ya maajabu ambayo hujawahi kuona kabla. Rudia tena, maana ya Napuru ni nini Kiswahili? Maana ya neno Napuru ni mvuke, ni neno linalotokana na kabila la Kimasai linalomaanisha mvuke. Ndio. Tukitunza mito yetu, mazingira, na hii ni theme ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitoa sifa kubwa sana kwa Azam Media kwa kuweza kuanzisha kampeni ambayo inaendelea. Lakini kwa sasa tuangalie kwenye kamera pale, yuko Faraji Ngaloka, Bay amefika. Sasa ngoja niite mmoja mmoja. Bay Allen Michael. Bay sogea nikuone, na wewe uloe. Uje Bay hapa ili wakuone kule. Bay Amos. Bay Aidan. Nataka haya ndio mambo huku. Bay Aidan yuko wapi? Njoo tu, jongea. Jongea. Bay Aidan upo? Bay Aidan. Bay Masud. Njoo Bay. Bay Masud yupo? Bay Ismail. Njoo. Bay umefika vizuri. Kari. Bay Masudi kashafika. Bay Ismail. Njoo Bay. Njoo na silaha zako, kaa hapo kwenye maji. Bay Gilbert. Karibu Bay. Safi sana Bay. Bay Big Funza. Unafanya nini huko Bay? Bay ingia kwenye maji kwa sababu viatu vyako vinakuruhusu. Bay kaa hapa. Bay Ngaloka yupo? Sasa kabla sijamaliza mwisho, wewe unasema kwamba ulingoni gesi inaisha, mabondia wanapiga kilomita hizo, wewe unaweza? Ni mimi kweli? Anakana. Unajua hapa ninavyomuona huyu bondia tanki lake halina gesi. Kwa vile ambavyo anatakiwa aongeze aggressive. Unajua unapokuwa aggressive unatakiwa kufanya mazoezi ya kupanda milima. Mguu wa nyuma unabidi pivot. Ndio pivot unasaidia ngumi yako, unasaidia na mguu hivi unakuwa na nguvu. Bay Ngaloka. Bay ulikuwa wapi Bay? Bay umewaua wangapi huko? Sawa mmoja. Basi mimi nimalizie kwa hili. Bay Musa. Bay Musa. Bay Musa. Bay Musa. Bay Musa. Jungle Fight. Majini. Mitoni. Maisha yetu. Mitoni. The Jungle Fight. Sisi ni people.